Every time. Kila wakati. Oh, if you don't come to our town, that's too far for me. Ah, iwapo wezi kuja mji wetu, kweli mbali sana kwangu. I will wait until he comes back to Eldoret. Nitangojea mpaka arudie Eldoret. And I said, na nilisema, don't bring even a penny. Usilete hata penny. Hata dururu. Hata dururu. Don't bring even a penny. Usilete hata dururu. But he will heal you. Lakini atakuponya. Deliver you. Awakomboe. And bless you. Na kuwabariki. Since when? Tangia nini? Since when? Tangia nini? Since when? Tangia nini? Since when? Tangia nini? To a generation that loves money. Kwa kizazi kinachopenda pesa. How come? Yawezekanaje? You cannot learn. Hawezi kujifunza. About the signs. Kuhusu hizi ishara. Today. Leo. You are born again. Umeokoka. But tomorrow, lakini kesho, back to the world. Unarudi kwa ulimwengu. Pastors in Kenya. Wachungaji hapa Kenya. Why would you even argue with repentance? Si kwa nini hata mbishane na toba? In fact, if you do that in Kenya today, na hata hivyo kama unafanya hivyo hapa Kenya leo hii, you just look ignorant. Wewe unakaa tu mtu usiye na wazo. Hallelujah. Hallelujah. Let the church wake up. Wacha kanisa liamke. The Bible says. Biblia inasema. In the book of Matthew. Katika kitabu cha Mathayo mtakatifu. Chapter 25. Mlango 25. Verses 1 all the way to verse 14. Mstari wa kwanza kote kote hadi mstari wa 14. Verse 13. Mstari wa kwanza hadi wa 13. The wise church. Kanisa lenye hekima. Was alert. Lilikuwa makinifu. And they entered. Nao wakaingia. Because of the oil. Kwa sababu ya mafuta. The Holy Spirit. Roho Mtakatifu. But. Lakini. In that very scripture. Katika andiko lilo hilo. Is the other church. Ni kanisa lile lingine. They went out to buy oil. Walitoka nje kwenda kununua mafuta. How can you buy the Holy Spirit? Unawezaje kununua Roho Mtakatifu? But they were here. Lakini walikuwa hapa. They were burning their oil here also. Walikuwa wanateketeza mafuta yao hapa pia. As the wise virgins were burning theirs. Wakati wanawali wenye hekima walikuwa wanateketeza yao. I was shocked. Nalishangazwa. That they actually. Kwamba kwa hakika. Literally. Kwa kihalisia. Went to buy oil. Walienda kununua mafuta. The Church of Christ in Kenya. Kanisa la Kristo hapa Kenya. Where are you? Uko wapi? Are you in the shops? Je, muko pale kwenye maduka? Your churches that are shops? Makanisa yenu ambayo ni maduka? Busy buying oil? Mukijishughulisha kununua mafuta? The pastors and the bishops tell you? Wachungaji na maskofu wanawaambieni?
If you put a seed of this amount, ukiweka mbegu ya kiwango hiki, I'll pray and lay hands on you to get the anointing of this amount. Nitakuombea na nikuwekelee mkono upate upako wa kiwango hiki. The church in Kenya. Kanisa hapa Kenya. Where are you at this 11:59 p.m.? Uko wapi katika saa hii ya saa 5 na dakika 59 ya usiku? Are you busy buying oil? Je, unajishughulisha kununua mafuta? The Bible says, Biblia inasema, when they had gone to buy oil, wakati walikuwa wameenda kununua mafuta, on this side, upande huu, the Messiah came from this side. Messiah alitokezea upande huu mwingine. It's a wake up call. Ni mwito wa uamsho. There's going to be mighty healing here today in the morning. Kwaenda kukuwa na uponyaji mkuu sana leo hii asubuhi. The blind will see. Vipofu wataona. The deaf will hear. Viziwi watasikia. The cripples will walk. Walema watatembea. And they'll bring wheelchairs here. Na wataleta viti vya magurudumu ya ulemavu hapa. Stroke paralysis will be healed here. Stroke na pia kupooza kutaponywa hapa. You see them learning to walk here. Utaona wakijifunza kutembea hapa. But is that all? Lakini je, hiyo ndio yote? That's all you came for. Je, hiyo ndio yote uliyokujia? How about the soul? Na je, hiyo nafsi? How about the soul? Je, nafsi nayo? Why does he do this? Ni kwa nini anafanya hivyo? That he may win your souls. Hivi kwamba akapate nafsi zenu. For Jesus. Kwa ajili ya Yesu. Let us wake up. Hebu tuamke. Time is over. Wakati umekwisha. For the church. Kwa kanisa. Time for playing church. Wakati wa kufanya mzaha kanisa. Oh, I am a pastor. Oh, mimi ni mchungaji. Oh, I am a prophet. Ah, mimi ni nabii. Name tags. Tuko na mabandiko ya majina. I am apostle. Mimi ni mtume. Oh, I am the one. That time is out. Hiyo wakati imekwisha. The time for lies is over. Wakati wa uongo umekwisha. The moment of truth has arrived in the church. Wakati wa ukweli umefika kwa kanisa. Only the truth will set the church free now. Ukweli pekee itaweka kanisa huru sasa. Otherwise, na sivyo, she can spoil for Jesus. Inaweza kumharibia Yesu. Listen to me. Nisikize. Time is over in the church. Wakati umekwisha kwa kanisa. It is time. Ni wakati. To seek the anointing of the Holy Spirit. Kwa kutafuta upako wa Roho Mtakatifu. Remove the games from the church. Ondoeni mizaha na misarakasi kwa kanisa. The stories we have here. Hadithi tulizosikia hapa. They broke my heart. Zilivunja moyo wangu. That homosexuals have entered the church. Kwamba mashoga wameingia katika kanisa. That the churches are closing down. Kwamba makanisa yanafungwa. That there is immorality in the house. Kwamba kuna usherati na dhambi ya ngono na zina katika nyumba. But he suffered. He suffered. Aliteseka. They beat him until he fell down with the cross. Walimpiga mpaka akaanguka chini na msalaba. The shoulder was broken. Bega lake lilivunjika. Until he could not even carry the very cross that he was bringing to save you. Hadi hangeweza kubeba msalaba ule ule ambao alikuwa anautoa ili akuokoe.
chini. Nobody could help him. Hakuna yeyote angeweza kumsaidia. And then, halafu, everybody ran away from him. Kila mtu akamtoroka akamkimbia. But Peter promised. Lakini Petero akaahidi. He promised. Aliahidi. Peter promised. Petero aliahidi. He said, "For me, I will not run away." Alisema kwangu mimi sitakimbia. And then you also ran away. Alafu naye pia akatoroka. He was so poor on the hill. Alikuwa maskini sana pale kwenye mlima. Very close to the cross. Akiwa na kiu sana msalabani. Nobody was there. Hakuna mtu aliyekuwepo. Even to give him water. Hata kumpatia tu maji. The Savior. Mwokozi. Redeemer. Mukombozi. The Lord. Bwana. Where is the church? Kanisa liko wapi? For which he paid such a heavy price. Ambalo alilipia gharama nzito kiasi hicho. Where is the church? Kanisa liko wapi? For which he paid the price. Ambalo alilipia gharama hiyo. Where is the church? Kanisa liko wapi? Where is the church? Kanisa hilo liko wapi? He told the father. Akaambia babake. It is finished. Imekwisha. I have done it. Nimeifanya. Meaning. Kumaanisha. That now. Kwamba sasa. She can be glorious. Anaweza kuwa wa utukufu. Father, I have taken the burden. Baba, nimeuchukua mzigo. A man of sorrows. Mtu wa simanzi. And familiar with suffering. Naye anazijua huzuni. Abused. Alitukanwa. Before the cross. Mbele ya msalaba. And after resurrection. Na hata baada ya kufufuka. Until now. Hadi sasa. The churches have been bought out. They ran bankrupt and empty. Makanisa yameanza kufilisika, yako matupu. And when the bars buy them. Na wakati mabaa yanainunua makanisa. They change the inside. Yanabadilisha kao wa ndani. Alcohols, everything are being sold there. Vileo na kila namna ya vileo na pombe yauzwa hapo. Women are being found there. If you want a woman, you go there. Wamama wanawake wanapatikana huko. Ukitafuta mwanamke unaenda huko. But what broke my heart? Lakini kile kilichoshika moyo wangu. Is that the big cross that is on the door, on the wall of the church out? Ni kwamba ule msalaba mkubwa ulio katika ukuta wa kanisa upande wa nje. Even if it is inside on the wall. Hata kama ni sehemu ya ndani lakini ni kwa ukuta. They leave it there. Wanaiwacha tu hapo. And they say. Na wanasema. That is like a monument. Hiyo ni kama munara. So the people who are drinking with women and prostitution. Kwamba watu wale wanaokunywa vileo na wanawake katika ukahaba. Can do so as they look at the cross. Wanaweza fanya hivyo wakiangalia ule msalaba. And they say. Na wanasema. Can you imagine this was a church? Je, unaweza kuwazia hili lilikuwa ni kanisa? Jesus is being ashamed now. Yesu anaibishwa hata sasa. Right now the Lord is being ashamed. Sasa hivi Bwana anaibishwa. A man of sorrows. Mtu wa huzuni. He had no beauty to attract us to him. Hakukuwa na uzuri wa kutuvutia kwake. Even now. Hata sasa. Where is the church? Kanisa li wapi? That he died for. Lina lilo likufia. He paid such a heavy price. Alilipa gharama nzito sana.
two wounds here. Haya majeraha hapa. These have never healed. Hii haijawahi kupona. He can see them. Naweza kuiona. But where is the church? Lakini sasa ni wapi kanisa? For which he paid such a price. Ambalo alilipia gharama ya kiwango hiki.